Jambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, bila shaka ni mazungumzo ya moja kwa moja tukiwa kwenye Boom Up TV tukukuletea kuhusiana na masuala ya siasa. Na leo hii bila shaka tumekita kambi kwenye uga mkuu wa Jivanji, mahojano yakiwa moto kabisa. Nina imani kwamba leo hii tutaweza kuyaponyesha kabisa na kuhakikisha kwamba moto haiwaki, manake hapa ndipo kwenye Boom Up TV tunahakikisha kwamba unapata habari ambazo hukuyafahamu kuhusiana na masuala ya siasa. Jiunge nasi tunapoanza safari hii kuanzia mwanzo hadi ukoko, na ni baada ya kuzama sasa tunaibuka na masuala tofauti humu nchini. Na leo hii tumelizamia swala zima la siasa, na bila shaka nimeketi na kwenye ubavu wangu nimeketi na wabunge la wananchi wakituhakikisha kwamba wanatupasha masuala ya siasa ambayo labda hukuyafahamu kuhusiana nazo. Basi karibu sana, jiunge nasi mwanzo hadi mwisho, manake hapa ndipo. Karibuni sana ndugu zanguni. Asante sana. Yes, nina furaha sana kuwa nanyi. Hata sisi. Na niseme kwamba ni vizuri sana niwape muda angaa mjitambulishe kwa watazamaji wetu, na itakuwa vizuri sana. Karibu sana kwenye Boom Up TV. Wasalimu sana watazamaji wetu. Yes, habari members. Majina mimi naitwa Jackson. Mimi ni Kenya Kwanza. Kwa hapa majadiliano kwamba ni Kenya ni kwanza kwa manufaa yote katika chama yetu ya UDA. Tumesema Kenya kwanza. Asante sana. Kwa majina naitwa James Jiroge, na mimi ni mkaji wa Karatina. Na mimi ndio nasema mimi ndio ule mtu wa Central amejanjaruka na ameona mbele, na mimi ni kazimio ya baba. Nashukuru sana. Bila shaka mpenzi mtazamaji umeweza kufahamu. Ndugu yangu, naomba nikukumbushe jina kidogo. Naitwa Jackson Njuguna. Jackson James Jiroge. James Jiroge. Kutoka Karatina. Kwa hiyo leo hii bila shaka nimefanikiwa Kirinyaga. Yes. Kwa hiyo bila shaka leo hii nimefanikiwa kuwa na wababe wa masuala ya siasa aswa kwenye uga mkuu wa Jivanji. Na bila shaka tunaanza tu kwa kuuliza maswali. Je, labda ungeanza tu kwa kuuza sera kuhusiana na naibu William Samoei Ruto, lakini mwanzo kabisa tungeanza kuzungumzia mada kuu ambalo limezidi kuibuliwa sana, kwamba William Samoei Ruto ameweza kutoa madai makali kuhusiana na familia ya Kenyatta. Je, kwa upande wako bwana Jackson, waona kwamba masuala hayo yatamwathiri kuhusiana na masuala ya siasa kulingana na wewe binafsi? Kulingana mimi, hii familia ndio familia imekuwa kutoka 1963 mpaka hii mauti Kenya. Ndio wamekuwa the greatest of politics. Na tukiwa kama timu ya Kenya Kwanza, hii familia imekuwa vikwazo katika mauti Kenya. Ukiangalia sera za mashamba, sera za mabiashara, na ukiona kutoka 2013, hii familia imedhuru wa Kenya wengi sana kufunga mabiashara zao. Ukiangalia maziwa, walileta kampuni zingine zikakufa for the sake ya hii maziwa ya familia. Ukiweka in banking, ukiweka in agriculture, ukiangalia no sectors, hii familia imedhuru sana. So kama sisi kama timu la Kenya Kwanza, ya kwamba tunaona itakutuka. Nashukuru sana. Yes. Ndugu yangu bwana Njoroge, labda ungetueleza kwamba maoni yako ni ipi kuhusiana na masuala ambayo naibu rais ameyaibua. Maanake sasa hivi ndio mazungumzo ya kila Mkenya. Kila Mkenya anaangazia masuala haya. Upande wako waona kwamba masuala haya yatamwathiri kisiasa? Itamjenga. Itamjenga kwa sababu unajua hao wakikuu wenzetu kama huyu hapo naye hapa. Rafiki yangu jana alipiga simu wa usiku kuniomba msamaha kwa sababu walitusimama. Na kitu wajue kwamba Kenyatta family amefanya hao sisi wa Kikuyu tume benefit sana. Na jamii nyingine hata tukitembea kila mahali wanasema wa Kikuyu wanakalia wa Kenya. Na huyu pia akikaa hapo kama mweza kwa hapa anasema Kenyatta family imekalia. Sasa nani amekalia wengine? Because wa Kenya hapo nje pia wanasema wa Kikuyu wamekuwa wanakuwa kuiongozi ama hizo chama hizo kwa hizo cheo ya serikali. Ukienda kwa military unapata Mkikuyu, KRA unapata Mkikuyu, Central Bank unapata Mkikuyu. Na huyu si Mkenyatta, si Kenyatta family, ni wa Kikuyu. So hiyo kitu nasema hiyo ni ubinafsi kubwa sana. Na hayo ni mapepo. Mimi nasema hivi. Kenyatta family amesha kuwa kwa mbele ya kumake sure wa Kikuyu wameendelea mzuri. Na that's why walimpigia kura. Kama ingekuwa inanyeza hao huyu jamaa hizi kaa hapa sana leo ndio anaambia kwamba ndio amegundua kumbe Kenyatta family wanawakalia. Kwa sababu ako kinyume na vile wanataka. Hizo muda zote si kama walikuwa wanasema Kenyatta family imewakalia. Wangekubali baba yao baba Kenyatta Uhuru baba Uhuru Jomo Kenyatta aongoze bila aliongoza wangemtoa. Ya pili wangekubali kama Kenyatta family wamefanya vibaya mpaka wapatie kijana wake 2 times. Sasa hii ndio nakuja hapa nakaa kigeuwa naangalia nakaa kama burukenge. Ndio anasema kwamba unalaita note. Ndio sasa hii anakaa hapa chini na anatuambia kwamba Kenyatta family imewadhuru. Hii ni mapepo. Hiyo ni kupima kile. Na alinipigia simu jana kuniomba samaha kwamba wa Kikuyu walituzi nani mama ngine. Yes. Na kuna madai kwamba sasa hivi ukijaribu kuangalia kwamba gharama ya maisha imepanda. Kwamba kila Mkenya analia kwamba masaibu yamezidi kupanda, na kuna Wakenya wengi sana
ambao sasa hivi hawezi fikia kupata chakula chao kila cha kila siku. Wengi wamelazimika kula mara moja kwa siku na wengine hata wanalala siku mbili ndio wale. Je, ni kutokana na handshake ama ni jinsi hali ya maisha inavyopanda? Maana kila baada ya miaka mitano kura zikikaribia kupigwa ndipo sasa unapata kwamba hali ya maisha inapanda. Je, kuna uwezekano kwamba unyakuzi umefanyika hapa katikati kulingana na upande tukianza nawe Jackson? Mimi nikikuja hapo mimi kama before niingie kwa Kenya Kwanza, mimi nilikuwa mfuasi halisi wa Jubilee. 2013 tukachagua Uhuru kabisa na kwa wingi kabisa kutoka Mount Kenya, tukiwa na maandalizi ya kuwa maono ya kuwa Kenya hii itabadilika. Ukiangalia desturi ya Kenya hii, kabila hili inakuwa kubwa ni kabila yetu, hiyo hatukatai, ni kama Ujoroge ndio wengi. So population kama rais akiwa ni Mkikuyu, kuna ile expectation tunakuanga nazo ya kuwa maisha itakuwa mzuri. Na 2013 ile kitu moja, ukiangalia back 2007 mwezi wa nane hivi, tukawa na machukizi kidogo, vita kidogo. Na wakati uliona 2013 Uhuru na Ruto wamekuja wakaleta uhusiano, hiyo tukasema yenyewe kweli Kenya imekuwa pamoja. Sasa 2013 tukakuja tukawachagua, then sasa venye handshake ilikuja, wacha nikwambie na niseme kweli, 2013-2017 tulikuwa tumesema threat yetu ni Raila ama Ruto, lakini venye 2017 tukaona kujampeleka nyumbani, tukashangaa kuona ule mzee tulipeleka nyumbani ndio yuko state house hapo bedroom. So ukiangalia na ufisadi, ukianza kucompare 2013, jinsi ya kupigana na ufisadi, anti corruption, akina DCI walikuwa naegemea ya kuwa serikali inafanya kazi, lakini after the hardship ufisadi imekuwa ikiendelea. Kwa sababu acha tuongee ukweli kama Mkenya halisi, wakati Raila alikuwa on the side of the opposition before akuja kwa serikali, na nitafafanua ndani ya serikali kwa nini, before then alikuwa na question serikali, anawakushona anawaambia kitu ikifanyika kama ni ufisadi. Nikikumbuka vizuri wakati wa Waiguru, yeye mwenyewe ndiye alialati akasema kweli kuna ufisadi in the devolution, in the every sector imekuwa na ufisadi, amekuwa the whistleblower. Lakini sasa wakati after the hardship tumeshindwa jinsi ya kupigana na ufisadi. Kama example moja ni Kemsa mpaka ikakuwa ufisadi Uhuru mwenyewe exercise, ameshindwa kupigana na ufisadi. Kwa sababu ya nini? Unapata wale wote wenye wako among the hardship ndio bado wako wafisadi katika hiyo. Uhuru mwenyewe akatokea 21 days atatoa audit ya Kemsa, haija itokea na ufisadi zingine zimekuwa zikipigana. So mimi kulingana mimi, after the hardship ndio imeleta mashida zote. Kwa sababu hii nikiangalia 2013, 2017 we had 4 agendas. Kulikuwa na maneno ya chakula, kulikuwa na affordable medical, kulikuwa na affordable housing. Lakini hizo vitu zote ziliondokea, ukaanza kufukaza BBI. Ukianza ukifuata vizuri ukisoma katiba, allocation kama ni pesa inaallocatiwa kwa county, tukakuja kuona 50% which is our minimum. Hatujaifika to that 50% allocation to the county. Lakini sasa nao tumeleta BBI, tumesahau na kuwa jeda. Ile ilikuwa binafsi mzuri ya kupea wa Kenya waweze kuafford chakula, kuafford matibabu, kuafford mahali wanakaa. So mimi kulingana mimi after the hardship ndio imeleta hii maneno yote economy kapo. So me to me I bring the hardship. Yes, yes. Sawa, sawa. Nashukuru sana.